Sasa ni miaka kumi na kitu tangu tulikuwa hapa Lolonga mara ya mwisho. Vile mheshimiwa Langa zimesema, tulikuwa naye katika kiwanja hii na marehemu mzee wetu shujaa William Ole Ntimama. Hapa ndio tulianza vita ya Mau. Hapa. Nikamwambia Ntimama, mimi nikisimama nikienda mbele utaniunga mkono. Akaniambia, mimi kijana tembea, mimi niko nyuma yako. Na tulipokuwa naye katika cabinet, mambo ya Mau ilipofika huko, Ntimama alisimama imara, akaongea, akasema hata yuko tayari kujiuzulu kama Mau haitahifadhiwa. Kwa hivyo nataka nyinyi mkumbuke mzee Ntimama kabisa. Yeye alikuwa Masai kamili, shujaa, alisimama imara. Mimi nilisema mpaka Mau ihifadhiwe. Nikamwambia jamaa tio, kura yayo tu kama utapata. Akasema bae kae. Mimi niko tayari kurudi nyumbani na niuze mandazi kibira.